Habari wa Tanzania. Siku za ukombozi wa nchi yetu zimebaki chache. Kwa hiyo leo naomba nizungumze mambo makubwa mawili. Kwanza nitazungumza juu ya kundi la watu wanaotumia nguvu nyingi kuzuia maandamano. Lakini pili nitawapa siri. Ndugu wa Tanzania, ukiona watu wanatumia nguvu nyingi kuzuia maandamano, kuwatia watu hofu wasiandamane, waangalie usoni mara mbili. Utakuja kugundua wengi wao ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makamanda wa polisi wa mikoa, makamanda wa polisi wa wilaya, mawaziri, manaibu waziri, waziri mkuu, msemaji wa rais. Sasa hawa wote hawataki watu waandamane, sio kwa sababu wanaipenda sana Tanzania, sio kwa sababu wanatamani kuona Tanzania inaendelea, hawa ni wanafiki wakubwa. Hawa ni machawa wa rais. Kwa hiyo kazi yao, kwa kuwa wao wameteuliwa na rais, kazi yao ni kumtetea rais. Sio kuitetea Tanzania, sio kutetea maslahi ya taifa, Hawa watu wanamtetea Samia kwa sababu wameteuliwa na Samia. Na wanajua kabisa kwamba kama rais haramu akiondolewa madarakani, wote hawa wamepoteza vibarua, hawana kazi. Kwa hiyo wanatumia nguvu kumlinda bosi wao. Jambo la pili, ukiona viongozi wanatumia muda mwingi kuhamasisha watu, jamani, tulinde amani, tudumishe amani, hebu waulize swali. Kwani wakati wa ukoloni amani haikuwepo? Waulize, usiwaogope, wakati wa ukoloni wa Uingereza amani haikuwepo? Ngoja nikupe siri. Ukweli ni kwamba wakati wa ukoloni wa Uingereza kulikuwa na amani. Tena inawezekana kulikuwa na amani na kulikuwa na haki kuliko ilivyo leo. Ngoja nikupe mfano mdogo, sawa? Mwaka 1958 chama cha TANU kilikuwa chama cha upinzani, lazima ujue. Sasa kulikuwa na uchaguzi mkuu mwaka 1958. Chama cha TANU ni chama cha upinzani, kulikuwa na chama cha UTP, chama ambacho kilikuwa kimeundwa na Waingereza, wanaita multiracial, kulikuwa na Waingereza, Wahindi na baadhi ya Waafrika. Na hicho chama kiliundwa kwa ajili ya kuencounter, kushindana na TANU. Na kulikuwa na chama cha ANC. Kwa hiyo katika uchaguzi wa mwaka 1958, chama cha TANU kilikuwa chama cha upinzani, lakini kilishinda uchaguzi. Hebu vuta picha. Wakoloni wa Uingereza wapo na chama cha TANU kimeshinda uchaguzi. Sasa hebu angalia leo hii Chama cha Mapinduzi kinavyonyanyasa vyama vya upinzani. Angalia kundi la CCM mtandao wanavyonyanyasa vyama vya upinzani. Kwa hiyo unaweza kusema zamani kulikuwa na haki kuliko leo. Jambo la pili, mimi naamini zamani inawezekana kulikuwa na amani kuliko leo. Nitakupa mfano, sawa? Kama leo hii tukiweza kuwa na chombo huru na haki kikachunguza Watanzania ambao wametekwa na kuuawa, yani katika kipindi cha miaka 4 tu ya Samia, unaweza kukuta Watanzania waliotekwa, walionyanyaswa na kuuawa katika kipindi cha miaka 4 ya Samia ni wengi kuliko Watanganyika waliotekwa na kuuawa katika kipindi cha miaka 39 ya utawala wa kikoloni. Narudia tena, kama kungekuwa na chombo huru kikachunguza Watanzania waliotekwa, kunyanyaswa na kuuawa katika miaka 4 tu ya Samia Suluhu Hassan, inawezekana ni wengi kuliko kipindi ambacho Watanganyika wametekwa na kuuawa katika kipindi cha miaka 39 ya utawala wa ukoloni wa Uingereza. Lakini pili, ukitaka kujua zamani amani ilikuwepo, sawa? Chama cha TAA kimeanzishwa 1929. Chama cha TAA kilikuwa kudai amani kwa sababu amani ilikuwepo. Unanipata? Kwa hiyo amani ilikuwepo, isipokuwa wakoloni wa Uingereza walikuwa wanatunyonya. Walikuwa wanaiba rasilimali zetu wanapeleka kwao. Hakukuwa na haki. Kulikuwa na upendeleo, kulikuwa na dhuluma, kulikuwa na ubaguzi wa rangi. Umeelewa? Kwa hiyo chama cha TANU baadaye kilihamasisha, kilikuwa kinataka tujitawale kwa maana ya independence. Kwa hiyo chama cha TANU kilikuwa kinaamini kwamba tukijitawala basi kwanza tutaweza kuzuia unyonyaji, tutaweza kutenda haki, tutaweza kuondoa ubaguzi, tutaweza kuwaletea watu maendeleo wenyewe. Kwa hiyo Watanzania asije kaongopea mtu. Unajua kumekuwa na mkanganyiko hapa. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya neno kujitawala, independence, freedom, uhuru, na amani, peace. Nisikilize mimi nikwambie ukweli, sawa? Kujitawala ni bora kuliko amani. Kwa sababu ndani ya kujitawala kuna amani. Ndani ya kujitawala huwezi kukuta wezi wanaiba rasilimali za nchi. Kwa sababu kujitawala maana yake watu watachagua viongozi wao. Watu, yani kutakuwa na mifumo huru na ya haki, watu watachagua viongozi wenye akili, viongozi wanaojali maslahi ya watu,
viongozi wenye utu, watalinda rasilimali za watu na wataleta haki. Wataleta amani. Umenielewa? Kwa hiyo kuna wakati watawala wanalazimisha jamani tuhubiri amani. Wanataka amani ili waendelee kutunyonya, majambazi wakubwa. Yaani wanataka amani ili waendelee kutuibia, si ndio? Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mimi nihitimishe kwa kusema kwamba tarehe 9 mwezi wa 12 tutaandamana. Na tutafanya maandamano makubwa kweli. Lengo letu sio kuharibu amani, kwa sababu amani ipo. Na wala hatuna shida na amani sisi. Sisi tunaamini amani ipo. Tunachotaka, tutaandamana kwa sababu kwanza tumeporwa haki yetu ya kuchagua viongozi tunaowataka. Kimsingi sasa hivi tuko utumwani. Kwa sababu nikupe mfano, si ndio? Wakoloni wa Jerumani waliingia hapa kwa silaha. Walitumia bunduki wakatutawala. Aya, Samia na kundi lake la wanamtandao sio wametumia bunduki. Sasa hawa si wakoloni kama Wajerumani tu. Wana utofauti gani hawa na wakoloni? Si majambazi kama majambazi wengine. Wao wanatutawala kwa nguvu na wanatuibia rasilimali zetu vile vile. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 wa Tanzania tujitokeze kwa wingi. Tuingie barabarani. Kwanza tudai haki yetu ya kuchagua viongozi tunaowataka. Pili, tudai haki. Haki ya kuhukumiwa kwa haki, tudai uhuru wa mahakama. Pili, tukemee tulani vitendo vya viongozi mabepari Samia Suluhu Hassan na kundi lao la mtandao kuendelea kuibia na kunyonya nchi yetu. Kwa mimi niendelee tena nitimisha kusema kwa ndugu zangu, kujitawala ni bora kuliko amani, kwa sababu ndani ya kujitawala kuna amani. Lakini ndani ya amani sometimes kuna unyanyaji na kuna mauaji makubwa.